huduni dispensary. Niposa tuko mahali hapa. Pia akawa ni wale community health workers. Wale madaktari nyanjani, tulifanya kazi naye kwa bidii, alikuwa ni mtu wa bidii, na naomba Lucy ukapate kuendelea na bidii hizo kule unayokoenda. Asanteni na ukazidi kubarikiwa sana. Kwa hivyo wamechukua treasurer, daktari, mwalimu. Jamaa ana bahati hawa. Kilifi County mtatulipa. Mtatulipa. Si bure hii. Haya, tugeuke ndio picha zifanye kazi. Unajua hii lazima ipelekwe kwa Gwama. Hii inaenda kwa waziri wa afya Kwale County. Mheshimiwa waziri Gwama. Haya. Asante. Thank you. Alafu Alex. Mnampa mkono. Haya. Asante. Hata mimi nita apply niwe mwanakamati wa dispensary. Thank you. Haya. Haya. Basi wale madaktari wa nyanjani na pia naona community health village. Haya basi. Ndio hao na wanaenda kutoa zawadi yao. Wale walikuwa wanakamati hii ni ile madaktari wa nyanjani. Kwa hivyo mzee umeoa daktari hapa. Kama unaumwa na kichwa wewe ambia daktari tu. Tena. Ambia uko ngosi rafiki. Kingalangala una kalamu kongo hano begasi. Kabisa. Hapa ni kupikiwa tu balance diet. Ni wiki mbili tu katumbo katakuwa kameanza. Maana kalafifu kalambafu ni balanced shida ila. Hata best man ataenda kule wiki ijayo ugeni alafu mambo yatakuwa mazuri. Haya. Huko sasa. Haya. Nawaambia sijui kama watu wa Kilifi County mnajua ile asset mnaongeza kule Kilifi County. Lucy alikuwa treasurer wa Mwangani Water and Sanitation. And sewage, kama? Sanitation peke. Okay. Mwangani Water and Sanitation. Sasa, angalia. Mamugu ikoza mtumia hike yetu. Sikoza mtumje. Sasa wanasema, wakiwa na chairman, na patron, ama assistant chairman, wanapeana zawadi yao kwa mwanakamati. Hai. Ni maneno, si maneno. Wapi shangwe na vigelegele, jamani. Thank you. Thank you. Ukijitolea kwa jamii unafanya kazi nzuri. Goja. Sasa tusingefungua kidogo. Isionekane ni sanduku tu. Naambia mna masufuria na vikombe. Yaani wewe ndio. Haya, thank you. Asante. Asante, asante kamati. Asante. Nechi ya mani na yeka jambo uona zirozi kuo. Na sawa. Mambo la Nigeria. Mambo ni mazuri kabisa. Haya. Mchungaji ameweza kufika. Haya. Mchungaji huyu, unajua mchungaji ni mwalimu. Haachi kufundisha mpaka mwisho mwisho kabisa. Endelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasalimu tena katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nimesimama kwa niaba ya wamama na kanisa la umoja Pefa Church. Kwa hivyo kuna wamama ambao waliweza kutayarisha zawadi kwa ajili ya mtoto wetu Lucy. Lucy amekuwa baraka pale katika kanisa letu. Yaani yeye amekuwa ni mwalimu wa Sunday school. Kwa hiyo nafikiri watoto wetu pia watapungukiwa maana watamkosa mwalimu wao mzuri sana. Kwa hivyo kwamba wamama walikaa wakapanga mipango, kwa hivyo ningewaambia tu wamama waje waweze kupeana zawadi yao kwa mtoto wao. Wamama wote wa moja, ikiwa ni mama wa moja uko hapa, hiyo ngoja kupeana zawadi yenu na pia kaweza kumsalimia kijana wetu pamoja na mume wake. Haraka haraka tafadhalini wamama wa moja. Wewe ikiwa ni mama wa moja, tafadhali njoo, bebeni zawadi yenu, kabidhi
mkakabidhi watoto wenu. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Asante. Inapendeza. Inapendeza. Hao ni wamama wamoja ambao wamependa kumtunuku na kumbariki vijana wao na hiyo meza. Ili pale nyumbani anapoandaa chakula basi asiweze kuweka chakula chini, akapate kuwa na mahali pa kuweka chakula ili wakaweze kutumia pamoja na mume wake. Sawa. Amen. Meza na vikombe. Harusi tunayo, tunayo. Tunayo. Vigelegele basi. Vinapendeza.